Stori yetu ya leo, Bibi Ruti analetewa barua iliyopotea miaka 50 iliyopita. Je, barua hii ni ya nani? Saa 2 asubuhi kijiji cha Mlimani kilikuwa kimya. Kimya kama ilivyo kawaida. Ni ndege wachache tu ndio waliokuwa wakiruka wakitoa milio ya asubuhi, kana kwamba nao walijua siri ya siku ile. Katika nyumba ya zamani yenye rangi iliyofifia, Mama Ruti mwenye umri wa miaka 78 alikuwa akipiga deki kwenye varanda ya nyumba yake. Alikuwa amebaki peke yake. Watoto wake walihama, mumewe alifariki, na yeye alikuwa ni mstaafu, alistaafu hata matarajio yake. Sasa maisha yake yalizungukwa na bustani ya nyanya, mbwa wake mmoja na redio yake ya enzi hizo. Siku hiyo ghafla akasikia hodi ya heshima ikasikika mlangoni mwake. Mama Ruti akasimama, akafuta mikono kwenye aproni yake. Alipofungua tu mlango, alikutana na kijana wa posta, wale wasambazaji barua. Kijana alivalia sare nadhifu, anatabasamu kwa heshima. "Shikamoo mama," yule kijana alisema kwa sauti ya upole. "Nina barua yako mama, ila ni ya mwaka 1975. Mama Ruti alicheka kwa mshangao. "Unasema nini mwanangu?" "Mwaka gani?" "Ni mwaka 1975 mama," yule kijana alirudia. "Ilipatikana wakati wanafanya usafi pale kazini." Mikono ya Mama Ruti ilitetemeka alipoishika bahasha hiyo. Ilikuwa ya zamani, yenye vumbi la nyakati hizo, na alipoifungua aliona kitu kilichomshangaza. Ni mwandiko wa David. David, kijana aliyempenda kutoka moyoni. Miaka 50 iliyopita waliwahi kuwa wachumba wa kweli, lakini David alitoweka ghafla. Aliitwa jeshini wakati wa vurugu za kikanda na hakurudi tena. Hapo ghafla Mama Ruti, kumbukumbu zikaanza kutiririka kichwani mwake. Maisha ya zamani, vicheko vyao vya mbali pindi walivyokuwa vijana. Hakika alikumbuka mbali, huku akiwa na huzuni, asijue David ilimpata nini mpaka hakurudi tena maishani mwake. Barua hiyo iliandikwa siku 2 kabla hajapelekwa mstari wa mbele vitani. Barua ilisomeka hivi: "Ruti mpenzi, najua nitaondoka kabla ya kukuaga, lakini moyo wangu unabaki na wewe. Nimeandika barua hii nikijua huenda sitarudi. Nilikuwa nimekuchagua wewe kuwa wangu daima, na katika begi langu kuna pete ya uchumba iliyokusudia kukupa siku yako ya kuzaliwa. Ikiwa hatutakutana tena, tafadhali nisamehe sana. Nilienda kulinda nchi, lakini tambua kuwa moyo wangu ulikulinda kila siku." Mama Ruti alikaa kimya, machozi yakitiririka. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Na baadaye jioni akaenda kituo cha jeshi kilichopo karibu na kuuliza, na kwa msaada wa rekodi za zamani aliambiwa ukweli. David alizikwa kama askari asiyejulikana, na kaburi lake lilikuwa karibu na mpaka wa kijiji jirani ambacho si mbali sana na pale alipokuwa anaishi Mama Ruti. Mama Ruti alifika pale akiwa na maua mkononi. Akasoma tena barua ile mbele ya kaburi kwa sauti ya upole. Mwisho akasema maneno haya: "Haukuwa umeniacha David, ulinipenda kwa kweli." Na kwa mara ya kwanza baada ya miaka 50
Mama Ruthi alitabasamu kwa moyo mweupe, kwa sababu sasa alijua hakuwa amesahaulika, alikuwa amependwa. Na pale kwenye nyasi za kaburi alihisi amani ya kweli. Alisikia sauti ndani yake ikimwambia, maisha yanaweza kusimama kwa muda, lakini upendo wa kweli huishi milele. Bibi Ruthi alirudi nyumbani akiwa na faraja. Msikilizaji na mtazamaji, hadithi yetu imeishia hapo. Usisahau kusubscribe